Nayo ardhi inayoaminika kuwa ya hayati mzee Jomo Kenyatta ilivamiwa asubuhi ya leo eneo la Eastern Bypass mjini Nairobi, kunradhi, kaunti ya Kiambu. Vijana wasiojulikana waliingia shambani mle na kuanza kuchukua vitu bila idhini. Ni taarifa ambayo imeibua hisia mseto miongoni mwa Kenya, na hizi ni baadhi ya video tulizoweza kunasa. Wakazi wa eneo hilo wakiiba mifugo hususan kondoo, na wengine walionekana wakikata miti na kuibeba.